kufanya kwa serikali, lakini iko busy sana. So kidogo sisi hapa tuweke vitu vyetu pamoja tuangalie mama. Sisi nataka kereheri. Kwa hiyo tusifanye kereheri hata kwa utampa, alafu utamwomba appointment. Tunamshukuru sana kwa kumchagua Hassan Omar kuwa Secretary General wa chama chetu cha UDA akiwa ni mwana wa pwani. Tunamuunga mkono na sisi watu wa Taita Taveta tunamuunga mkono bwana Hassan Omar kama Secretary General. Tunamshukuru rais wetu kwa sababu alifanya uamuzi mzuri wa kuweza kumfanya huyu bwana Hassan awe kinara wa chama chetu, na nina imani ya kwamba pwani kuanzia sasa itakuwa na ma MCAs wa UDA, itakuwa na ma MPs wa UDA, hata magavana tutakuwa nao kwa sababu tumepata moyo wa chama hiki. Na nina imani tutaendelea kuwa vizuri kwa sababu sasa tutakuwa tukishirikiana. Ushirikiano tulikuwa hatuna. Sasa tutakuwa na ushirikiano mkubwa. Asante sana Your Excellency. That was great. We are happy. We are very happy with what you have done. And more so in Taita Taveta, we now know that we are going to be a strong group. This is a very strong group. Thank you so much, Your Excellency. Thank you so much, Bwana SG, for the work that you are going to do and what you're doing. We wish to see you even here in Taita Taveta. Mumemwambia vunje baraza la mawaziri amevunja, mumemwambia sijui aondoe ofisi ya First Lady ametoa, mumemwambia aondoe nafasi za CAS ameziondoa. Kwa hivyo Rais William Ruto ni rais ambaye ni msikivu, amewasikiza. Kwa hivyo naomba tarehe 8 mwezi wa 8 msionekane barabarani, fanyeni kitu ya maana kuliko kwenda kuharibu amani, kwa sababu taifa letu la Kenya tutaki liwe taifa kama la Somalia ama kama la Rwanda ama la zile nchi ambazo zimekumbwa na ghasia. Kwa hivyo vijana, na waombeni tafadhalini, kaeni chini, alafu vile vile mkubali kufanya kazi na Rais William Ruto. Na vile vile tunamshukuru Rais William Ruto kwa kumleta Raila ili kuweza kujenga Kenya yetu, kwa sababu ile uwiano, umoja ndio inasukuma nchi yetu mbele. Kumshukuru rais kwa kuweka wanawake kwa uongozi. Tumeona hivi majuzi amechagua kina mama wawili, na mimi kama mama ama kama wamama kutoka Taita Taveta tunampongeza kwa hilo, maana litambua uongozi wa kina mama, na mama akiwa kwa boma mambo yanaenda sawa. Tulimuomba sana rais kuendelea kutambua kina mama na kuwaleta katika meza ya uongozi, na tumeona kuwa kweli rais ametuempower. Tunasikia tuna nguvu. Manake vile viti ambavyo vimetengewa kina mama katika hiyo cabinet vyafurahisha kina mama. Manake sisi tunaketia defense, sisi ndio attorney general. Ona, kina mama tumekuwa ni watu wa kusema katika nchi hii. Na kwa hivyo tunashukuru kabisa kwa niaba ya kina mama, tunaombea waweze kufanya kazi kwa bidii na kina mama waendelee kutambulikana.